Vivyo hivyo, katika maisha, tusimuhukumu mtu kwa kuangalia udhaifu wake mmoja tu, kwamba ndio ikawa hafai kwa kila kitu. Ishi na mtu kwa kusoma nyakati zake. Kila binadamu ana nyakati za hasira, mvumilie. Nyakati za shida na dhiki, mvumilie. Ili uje kunufaika naye nyakati za furaha na mafanikio. Ukimhukumu mtu nyakati zake mbaya, hutamfaidi katika nyakati za utamu wake. Kwani hakuna binadamu ambaye hafai kwa kila kitu. Chukua hiyo leo.